sai più uno uomo uomo. Mamma la mamma, mamma lao, che salva di affare con lui. Para.
kufanya photoshoot kaka pale yote ya. Yeah. Mama kuja. This is my mom. Organize every party. Thank you, mama. I'm gonna go get some more.
Jamani, anasema hivi. Anakupendeni yote wageni mliokuja. Tuanze shughuli vizuri, tumalize vizuri. Anasema hivi, ujumbe alionipatia yeye. Fursa aliyotumia kuweza kukualikeni katika sherehe ya leo ni kwa mwanaye Bi Shufaa Shafi kuweza kumtoa mama yake aibu kupata diploma kubwa. Tena isitoshe, mwanaye alikuwa akisoma international school. Isalma, mama tegemezi kwa familia, si kwa wanaye tu, mpaka kwetu sie. Uongo uongo. Jamani, naomba kuwa wapenzi wa watoto wenu. Mzazi anatakiwa awe rafiki wa soko. Uongo uongo. Tena unawaahidi, kuna baadhi ya watoto wengine wanakwambia hivi, maana mtoto analetea serikali aendei, mzazi naendelea. Angaleni mfano mzuri kwa leo, Bi Shufaa ameweza kutoa mama yake aibu, ategemea shule mwanzo mwisho, akuweza kufanya mzito. Jamani, makofi kwake Bi Salma Jafari. Bila kupoteza muda, nampatia mjomba mtoto Bwana Abu aweze kuja kutoa neno lake aliwakilisha na Bi Salma. Karibu mjomba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taomba Bwana asifiwe. Kwa wale wenye imani tuko pamoja. Nimesimama hapa sio sakata. Nimesimama hapa kama kwa niaba ya familia ndugu wa Shafii, na huyu mtoto nimempenda sana angali mdogo. Anakumbuka nilikuwa namletea wadogo zake, na nikamwombea dua avae ile kofia. Ile kofia iko wapi mama? Vae kofia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa maana ya humu ni ndani ya kwake, lakini Mungu anatajwa kote. Mheshimiwa mwakilishi wa balozi ya Tanzania, inayo heshima kubwa kuona bendera nyuma yako, na inamaanisha kwamba serikali zinawapenda waja wao kwa ilmu zote, kwa fani zote. Bila kwenda mbali, nafikiri itifaki imekamilika kuitika nyito kama hizi. Mheshimiwa, inawajaza heshima na shime na heshima, kwa maana mtoto akiona kama kuna hata balozi ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu hapa. Ndio maana msikae tu ofisini kwa kusaini, njoo kwamba kuna shughuli fulani zinawahitaji mara kwa mara. Wakina mama wengine DJ na MC walikuwa kukitia mziki, lakini MC amezungumza neno lizito sana. Wazazi, leeni watoto, muwafunze lugha za nyumbani, muwafunze tamaduni za nyumbani, mtapata heshima. Si on parle la langue de la nature, la langue du pays, ma fille est Shufaa. Je vous remercie parce que souvent tu me parlais ma langue. Na kushukuru kwa maana tuko tukikutana njiani unanizungumzia Kiswahili. Na ukizungumza lugha ya nyumbani utapata adabu, utapata malezi, hautakuwa na lazima kualikwa mwanangu. Leo usioni umepata diploma ukazani umemaliza, usomeshe na wenzako, adabu uliokuwa nayo uendelee nayo.
Tena hili neno ukisikia nimelizungumza kwa niaba ya familia ya Shafi ni kwamba baba yako na mama yako waliokulea dua yao ilikubaliwa. Ndio maana umevaa hiyo kofia. Amina. Usivuti bangi, usipoge, usicheze kabali. Kula la halali mwanangu. Tena kula la halali. Mengine ni imani ya wengine, lakini wewe ni mtoto wa Kiislamu kwa baba na mama. Vikifikia tutakuombea dua. Hata wengine hawakulaniwa. Mungu akubariki. Akupe maisha mema. Amina. Akukinge na vijicho vya mabara. Amina. Diploma upate lisansi. Amina. Na lisansi upate doktora. Amina. Na doktora unipitie kashinda. Kwa hiyo mwanangu sengi mbali. Tunamalizia nikisema kwamba nikunja nimekawia, wengine tumewakawiza, tusamehe. Chakula kiko tayari, mnywe mle na mtuombee dua. Mashallah. Mkiona kasoro kwa niaba ya Bisalma mtusamehe, kwa maana haya masanamu yatapita kwenye sakata. Mtuombee dua. Chakula hichi kimetayarishwa kwa ajili ya dua, sio njia ya kitiki. Kwa hiyo nina kuomba msamaha ndugu yangu, ni juu ya hata kitu kamepita tu. Kwa wale watakuwa wamesikia nimetereza, wanisamehe, muda nilichukua ni mrefu, kazi yangu ni kusema sema, unajua, lakini hapa ndio kuja kusema kama mzazi. Mungu akubariki na Mungu arudishe nyumbani salama. Amina. Nataka razi kwa mara nyingine tena samahani. Asante mjomba, mjomba aje mtoto. Kinachofuata sasa, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati. Kinachofuata, anakaribishwa nani? Mgeni mheshimiwa, mheshimiwa balozi, balozi wa nchi yetu, nchi yenye amani, nchi yenye bendera inayopendeza, si mwingine mheshimiwa Mr. Juma Salum, Mr. Balozi. Karibu jamani, karibu mpendwa wetu. Asante sana MC wetu kutoka Faransa. Mandugu na mabwana, kwa niaba ya mheshimiwa balozi na ubalozi, na kusalimieni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Awali yote namshukuru Muumba kwa kuniwezesha kuhudhuria katika hafla hii muhimu ya binti yetu Tanzania mwenzetu, kuhitimu diploma yake. Lakini vile vile nilikuwa nataka kusema kwamba ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasalimia kwa kila kitu na unawathamini diaspora kwa kila kitu, na tuko pamoja na diaspora wote. Ubalozi ni kiungo muhimu kabisa, tunashajihesha watu wajipatie elimu. Lakini kabla ya kuendelea huko, nilikuwa nataka nimpongeze mama mzaa chema, kwa sababu katika kumbukumbu zangu hii si shughuli ya kwanza kuhudhuria watoto wake kupata diploma. Mama hongera sana. Hii inaonyesha ni kwamba malezi yako mazuri, na si kwamba yeye tu, yani Watanzania sote, malezi yetu kwa watoto wetu mazuri. Na kupongeza sana kwa hilo, kwa jitihada zako za kututunzia watoto wetu wa Tanzania wenzetu, diaspora wetu, ili kujiendeleza kielimu. La pili, nikijiangalia najiona na mimi kwamba ni kama muhenga fulani, na wahenga wana misemo yao, na nilikuwa nataka niseme ni kwamba nikitanda hakizai haramu. Kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo ni kwamba
nilikuwa nataka yani nikazia hilo tu. Nimezungumza vizuri na diaspora mwenzetu pale wa Sakata TV na nilikuwa nataka nisitize hilo. Lakini neno jingine nilikuwa nataka nimpe yani mhitimu wetu wa leo. Nilikuwa nataka niseme kwamba elimu haina mwisho na si kwa yeye tu lakini ndani kwa sote. Hapo nikufikia kumshukuru Mungu kwa mafanikio hayo. Lakini fursa zipo na zitumike ili uendelee kujiendelea elimu yako. Tunakupongeza kwa shida na raha ulipokuwepo of course yani university. Tunaelewa hivyo vitu. Kwa hiyo ni kwamba yani tunakupongeza mno. Na ubalozi unafungua milango kwako wewe na Watanzania wote. Mwenye pale tushee mawazo. Na pengine nafasi za ajira za kutukuzea basi tulikuwa tukianzana hiyo zaidi ambao mivaa hizo kufia. Kwa hiyo ni bila kupoteza muda na kupongezeni sana na ubalozi unatoa baraka zake zote katika shughuli hii adhimu. Tuko pamoja, asante sana. Asante Mheshimiwa Juma Salum. Asante sana msaidizi wa balozi na embassy ya Tizeli. Bila kupoteza muda, ni Maimuna, unaomba uweze kutoa maelekezo. Wakati umewadia, ni wakati wa kuweza kupata maamkuli, maamkula, kupata chakula kwa lugha ambayo so kijua Kiswahili cha ndani unaweza kutambua. Asante Bi Maimuna, uweze kutoa maelekezo. Yeah.
wanakwambia maneno ya kujifunga na maji ya moto yamezunguka. Wanaofuata kutoa zawadi, anayefuata ni Mr. Balozi. Mr. Balozi na timu yake.
Excellence, c'est le moment, comme on vous a dit, aujourd'hui l'enfant vient de terminer deuxième tranche de son diplôme en commerce commercial. Na ndio maana samahani jamani, hapa tuna wageni wasiozungumza Kiswahili. Heshima yako mzee, kama ukiwa mwarifiwa usiendi kwenye itifaki kuikosoa. Sioni nimekaa kimya mkazani. Tufurahi jamani, tufurahi. Hapa tumearifu Warundi, Wazungu, Watanzania na Warundi na Wanyarwanda tunazungumza Kiswahili. Lakini hawa watoto wako watu wametoka Uholanzi. Kwa hiyo lugha yetu ni lugha nzuri. Tunataka kuambieni kama shughuli inaanza kufika kwenye kilele. Tunashukuru mheshimiwa uliowakilisha balozi. Tunaheshimu wazazi walioleta watoto zao. Adabu ni kitu kikubwa sana. Kwa niaba ya familia, mtoto wetu akate keki. Au nom de la famille, nous permettons l'enfant de couper le gâteau pour dire merci. Tunasema tafsiri ya keki, Mwenyezi Mungu mkubwa. Manake hii ni ngano. Ililimwa, ikavunwa, ikapikwa, ikawekwa sukari na manjumati, sasa inakatwa na inaliwa. Yule mwenye kusoma sio bahati mbaya, anaweza kufanya kazi zingine. Na huyo amesoma, bahati nzuri leo. Tumpigie makofi mtoto bila roho mbaya. Nous aimerons d'applaudir à notre collègue qui vient de terminer ses études, de dire bravo, parce que ce n'était pas facile dans les périodes de corona d'étudier et de terminer. Aïkoua le best, anti mungu amlipe kila la heri, mwanangu kata keki. Kama kuna kata keki wakante, alafu tucheze na tuondoke salama. Mwenyezi Mungu awajalieni, nikisema baadaye tusisahau machupa na tutoke hapa kwa usalama. Mungu awabarikini na mwe mkiwa na kesi tuweze kuja kama nyinyi. Asanteni. Kata keki DJ, kama kuna mziki nzuri pale. Alafu turuke majonga sasa. Stay up.
What a